Okay, naitwa Aaron. Leo naenda kukuonyesha jinsi ya kutafuta total, average, remark kwenye matokeo yako. Maybe kama unavyoona hapa tuna grade, tuna hii hapo grade, tuna total, tuna average, tuna remark pamoja na grade kama unavyoona. Kwa cha kufanya tunaenda kutafuta total, average, remark na grade. Umeingi wakati huu ushaingiza alama zako katika kila mwanafunzi. Kama hapa tuna baadhi ya wanafunzi. Hivyo basi total tunaweka alama sawa sawa, unaandika sum, then una double click, then una highlight, then unabonyeza alama ya enter, then unakuja una select, then una drop kuja chini, zinaingia. Average nayo utaweka alama ya sawa sawa, utaandika average, uta double click average, then uta select hivyo hivyo mpaka mathematics, bonyeza alama ya enter, itaingia, uta drop kwenda chini. Lakini pia remark utaandika alama ya sawa sawa, then utamremark kwamba wanafunzi akiwa amepata zaidi ya 41 au amepata C, lakini akiwa amepata chini hapo, mwanafunzi akiwa amepata zaidi ya 41 au amefaulu lakini zaidi ya hapo au amefeli, bonyeza alama sawa sawa, then utaandika if, then unafungua mabano, utaandika G2 ambao ndio tunaitumia, ambao ndio average yetu, ndio wastani wetu, ikiwa greater au sawa na 41 iprint pass. Otherwise print, samani, otherwise print fail. Unafunga mabano, then unabonyeza alama ya enter, then uta select, uta drop kwenda chini. Hiyo ndio ya kutafuta remark. Lakini pia grade utabonyeza alama ya equal sign, then if, then unafungua mabano, unafungua, then tunatumia G2 ikiwa greater or equal to 81, iprint A, if tena, unafungua mabano, G2 hiyo hiyo ikiwa ni kubwa au sawa na 61, iprint B. Lakini if G2 hiyo hiyo is greater or equal to 41, iprint C. If G2 hiyo hiyo is greater or equal to 21, iprint D. Otherwise print F. Unafunga mabano kutokana na idadi. Ziko ngapi, ulifungua ngapi? 1, 2, 3, 4. Unafunga kwa idadi hiyo hiyo. Kwa range hii, kwamba kuanzia juu ya 81 iwe A, nimetumia nani ya zamani. Lakini unaweza kutumia kwa jinsi unavyotaka wewe. Ikawa hivi hivi. Baada ya hapo utabonyeza alama ya enter, alafu itakuletea. Then utakuja uta drop, itajaza kwa alama kwa wanafunzi wote kama unavyoona. Kwa hiyo ndio jinsi ya kutafuta grade. Ni Aaron Makesa. Yeah, asante for